Bwana asifiwe. Anashukuru Bwana siku ingine njema akuletea neno la Bwana. Every week from Monday to Friday tuko na neno saa 7 to saa 8. Nashukuru Bwana kwa sababu Mungu anapopeana neno anakuanga na sababu ya kila jambo, sababu katika maisha yetu, na anatujua ndio sababu ako na neno. Na nashukuru Bwana kwa sababu neno linahubiriwa kila mahali, napoingia kwa redio, napoingia kwa TV, YouTube, nini zote, hakuna mahali neno alihubiriwi. Kile naweza kukusaidia, kuna wengi wako katika hizi mambo za YouTube, TikTok na nini na nini. Kuna wengine ambia Bwana kupatie roho wa Mungu ndio uweze kujua, kwa sababu naposikiza wengi doctrine, wengi miujiza wanafanya, lakini si wote wanafanya miujiza kupitia roho wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri hata unaposikiza, soma neno vizuri wewe mwenyewe, jisomee neno, pia Bwana kujaze na roho wake. Unapokuwa na roho wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba atakuelekeza, atakufunulia, atakunenea, akwambie huyu anatumika na roho wangu ama sio roho wangu, huyu nimemuita ama sijamuita. Haya yote roho wa Mungu atakunenea. Kwa hivyo injili iko kila mahali, na kwa sababu iko kila mahali, ni jukumu lako wewe mtazamaji wangu ambao unanitazama, ambia Bwana kusaidie upate roho wa kufafanua maroho, wa kundisani. Unapokuwa na hiyo roho ya kundisani, utaweza kusaidika, hautaingia katika mitego ya shetani, hautaingia katika mitego ya manabii wa uongo, hautaingia katika mitego ya divina. Na Mungu akusaidie sana. Nataka tuombe, lakini nataka nikwambie ya kwamba every Sunday saa 10 to saa 11 tuko na mafundisho ya familia. Monday huwa tunaweka repeat, na ninajua wale wote wamekuwa kinifuata, wamekuwa kiperekana na sisi vile tunaenda, na wengi wamekuwa wakibarikiwa, na nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu, sio mimi. Ni Mungu anapeana neno lake. Kwa hivyo anapopeana ujumbe, nashukuru Bwana kwa sababu ya wale wote wanabarikiwa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Omba pamoja nami na ninajua utabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru siku ya leo, mchana wa leo Bwana. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, na mkabidhi mikononi mwako Bwana, ukaweze kumkumbuka, nena na moyo wake, msaidie Bwana yale yote anapitia, na kuomba Bwana ukae pamoja naye. Nena na moyo wake kujua ya kwamba hayuko peke yake, hauko pamoja na yeye, kila wakati mahali popote anapoenda uko pamoja na yeye. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Tumekuwa tukiangalia kitabu ya Psalms 131 verse 1 yote mpaka verse 24, na tuliweza kuangalia mistari kidogo, na tunaendelea na hiyo kitabu, na dhimu yangu ilikuwa we are never alone. Ndiyo tulikuwa tunaangalia katika hii kitabu, we are never alone. Unapoangalia Psalms 131 verse 1, ni kupitia tu kwa sababu tuliweza kukava mpaka verse 4. Tunaangalia tu kidogo, tukienda ili tufike ile verse ambayo tulisimamia. Verse 1, hii ni Zaburi ya Daudi. Na nikisema hivyo, nasema kwa sababu hii kitabu ya Zaburi si Daudi peke yake aliandika, kuna wana wa Kora, kuna wengine. Kwa hivyo hii ni Zaburi ya Daudi, na maandiko yanasema ya kwamba Bwana umenichunguza na kunijua. Hiyo ni verse 1. Verse 2 nasema tu sitaeleza kwa sababu hizi zote verses tuliweza kuzikava jana, na mpaka verse 4 inasema ya kwamba verse 2, unajua ninapoketi na ninapoinuka,
Unatambua mawazo yangu tokea mbali. Verse 3. Unafahamu kutoka kwangu na kurara kwangu. Unaelewa njia zangu zote. Verse 4. Kabla neno alijafika katika ulimi wangu, wewe walinjua kikamilifu, Bwana. Verse 5 inasema ya kwamba umenisunguka mbele na nyuma, umeweka mkono wako juu yangu. Maarifa haya ni ya ajabu mno kwangu, ni ya juu sana kwangu kuyafikia. Unapoangalia verse 5, kwa sababu nafikiri tuliachia hapo, unapoangalia hii kitabu ya Zaburi, kuna mambo mengi sana Daudi anaongea. Na unapoangalia hii kitabu inakuonyesha vizuri mtu wa Mungu, wewe katika maisha ambayo unaishi, na hata mahali hupo, maybe mambo imekusonga, unashindwa utafanya namna gani. Wengi wanafika katika shinda, wanasema ya kwamba Mungu wangu uko wapi? Na unaangalia unaona ya kwamba Mungu ni kama amekuacha, ama ni kama Mungu asikii kilio chako. Inafika mahali unauliza, Mungu nimeomba, mbona haujanijibu? Nataka nikusaidie mtu wa Mungu, nikwambie ya kwamba Mungu ako na wakati wake wa kujibu maombi yake ambayo naomba. Hajibu maombi kwa sababu tumeomba. Maandiko inatuambia vizuri sana, Mungu ako na wakati wake. Na nataka nikuelewe ya nikwambie ya kwamba na uelewe, Mungu katika kalenda yake ni tofauti na kalenda yetu sisi wanadamu. Kwa hivyo unapoomba, wengi wanakosea na tunakosea kwa sababu wakati mambo imekusonga, unapoenda mbele za Bwana unangojea na unatarajia majibu wakati huo huo. Lakini Mungu anapima moyo wako, anaona ya kwamba ninapojibu haya maombi, ninapojibu mtoto wangu haya, hii si wakati unaovaa wa kujibu maombi. Mungu kuna mambo anaangalia, na maandiko inasema ya kwamba Mungu hujibu maombi kwa wakati wake. Wakati wake unapofika, wakati unaovaa, nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu ataweza kukujibu kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na nataka nikwambie hakuna jambo linapita mbele yako ama linaingia katika maisha yako Mungu mwenyewe hajui. Na hakuna jaribu linakuja kwako wewe litaweza kumshinda huyu Mungu ama halijawahi pitiwa na watu wengine. Na hakuna jaribu litakuja kwako ndani yangu, ndugu yangu, Mungu akose kupeana jibu ama akose kupeana njia. Kwa hivyo jambo linaweza ndivyo, na si kumaanisha Mungu haja kusikia. Unaweza pitia mambo mazito, na si kumaanisha Mungu hayuko pamoja na wewe. Nataka nikwambie kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Na ndipo naona Daudi anasema ya kwamba, Bwana, umenichunguza na kunijua. Kwa hivyo katika kila kona, katika maisha yako, katika moyo wako, katika maidi yako, Bwana amekuchunguza na anakujua vizuri sana. Na maandiko yanasema ya kwamba unajua ninapoketi, ninapoinuka, unatambua mawazo yangu toka mbali, tokea mbali. Hata bivu uwaze uende kutenda jambo fulani ama utambuke jambo fulani, maandiko yanasema ya kwamba Mungu anakuanga anajua hata kile unaenda kutambuka. Anasema ya kwamba unafahamu kutoka kwangu na kurara kwangu. Unaelewa njia zangu zote. Huyo ni Mungu na anaitwa Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie hata wakati unapitia mambo ya aina gani, Mungu angali katika kiti chake cha enzi na anaelewa. Anaelewa kuketi kwako hata wakati unarara, Mungu anaelewa. Maandiko yanasema ya kwamba kabla neno lolote alijafika katika ulimi wangu, maandiko yanasema ya kwamba wewe walijua kikamilifu, Bwana. Kwa hivyo wale watu wameokoka, kwa sababu wokovu siku hizi imekuwa ni sielewi. Sababu hata ukienda mahali useme wewe ni mchungaji ama useme umeokoka, kwa njia moja ingine unakuta inaleta mambo mingi sana. Na watu wengine hata wale wameokoka, unakuta tunaongea mambo ambaye haina sifa mbele za Bwana. Ukitaka kujua wokovu vizuri, ingia katika matatu.
ingia kwa matatu tu. Hata sana sana wakati kuna matope ama kumenyesha, kana mtu. Na ukikana mtu kwa njia moja ingine, unaweza kuwa tu amebeba mtoto. Yaani ukute huu mtoto naye ni anasunguka, anasumbua mama. Yaani huyo mtoto akigusisha mguu hivi kwa huyu mumekaa naye, mama anakuangalia na staili nyingine mpaka unashindwa. Amewailea watoto ama anjalea watoto. Ama ukute tu umekanyaga mtu tu kimakosa. Yaani ile mambo ya kung'ang'ania gari nini nini. Ama hata muwe mumepanga laini kununua kitu ama vitu kama hizo. Ukute maybe umekanyaga mtu kwa kimakosa. Huyu mtu yale mambo atatoa pale, atatoa mambo mpaka utashangaa. Hata utashangaa kama ni mtu ambaye ameokoka. Nakuta wengine tunaingia kwa gari. Mtu anaambiwa mama, kaa vizuri. Mtu anakuangalia na kuuliza nani unaita mama? Umeona mama, umeona hiyo mama wapi? Yaani umeona wapi? Mwingine nilikuwa kwa gari akaambiwa wewe mzee songa. Akauliza nani unaita mzee? Akamwambia mahali unaona pamezeeka, hebu kata hapo pamezeeka. Yaani tumefika mahali unakuta hatukubali, hata miaka yetu hatukubali. Mimi nafikiri ukiangalia vizuri hata vile miaka inaenda nini nini, nywele nyeupe imetoka, ukirudi kwa Biblia, hiyo ni heshima. Na wengi hawataki. Unajua kuna siku utarudisha miaka nyuma, hata ufanye namna gani. Kwa hivyo ni vizuri wewe mwenyewe kujipatia heshima, wewe mwenyewe kujua yale mambo inatoka katika kinywa chako. Na ndipo maandiko inasema ya kwamba kabla neno alijafika katika ulimi wangu, wewe walijua kikamilifu. Bwana, huyo ni Daudi anaongea. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba unapokaa katika maisha ambayo unaishi, jua ya kwamba Bwana amekuchunguza, Bwana anakujua, Bwana ako tayari kukuongoza, Bwana hako tayari kukudirect, yaani mahali ambapo unapitia. Na unapojiachilia kwa Bwana, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye haki, ataweza kukuongoza. Napoangalia verse 5 inasema ya kwamba umenizunguka nyuma na mbele, umeweka mkono wako juu yangu. Hilo ni neno la Bwana. Angalia Psalms 34 verse 7, uiandike ndio uweze, wakati wako wewe mwenyewe unaweza isoma ndio tuone neno linasema nini. Psalms 34 verse 7 inasema hivi: malaika wa Bwana ufanya kituo akiwazunguka wale wa mchao, naye huwaokoa. Unapoangalia neno la Bwana linasema ya kwamba malaika wa Bwana ufanya kituo akizunguka wale wa mchao, naye huwaokoa. Kwa hivyo wakati dada yangu uko mahali pale, unajiuliza nifanye nini? Unajiuliza niende wapi? Unajiuliza maisha imekuwa nzito, nifanye nini Bwana? Angalia maandiko yanasema ya kwamba malaika wa Bwana ufanya kituo akiwazunguka wale wa mchao, naye huwaokoa. Kwa hivyo Bwana hako tayari kukuokoa. Bwana ikiwa nao mtavuta, ako tayari anakuzunguka. Ukiingia katika shimo, yeye mwenyewe hako mahali pale, malaika wake wako pale. Maandiko yamesema ya kwamba wa malaika wa Bwana ufanya kituo, wanakuzunguka ili mtoto wa Mungu, ili mwana wa Mungu asije akapotea. Wacha nikwambie wapendwa, sisi ndio huwa tuna limit Mungu. Sisi ndio huwa tuna limit uweza wa Mungu. Sisi ndio huwa tunafika mahali tunaona ya kwamba Bwana ametuacha. Hapana, nataka nikwambie ya kwamba Mungu hajatuacha. Na ndio nikwambie Mungu hatatuacha. Angalia maandiko katika Isaia. Soma pamoja nami Isaia 40. Ah.
Isaia 43, fungua pamoja nami. Isaia 43, tuanze tu hapo verse 1. Inasema ya kwamba, lakini sasa hili ndilo asemaro Bwana. Yeye aliye kuumba Yakobo. Yeye aliye kuruku Israeli. Usiogope kwa maana nimekukomboa. Nimekuita wewe kwa jina lako. Wewe huwa. Verse 2 inasema hivi. Unapopita kwenye maji makuu, nitakuwa pamoja nawe. Unapopita katika mito ya maji, hayatakugharikisha. Utakapopita katika moto, hutaungua. Miali ya moto haitakuguza. Verse 3 inasema hivi. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wako, yeye aliye mtakatifu wa Israeli, mwokozi wangu. Ninaitoa Misri kuwa vindia yako. Kushi na Zeba, pandara yako. Kwa kuwa wewe ni wa thamani na wa kuheshimiwa machoni pangu. Nami kwa kuwa ninakupenda, nitatoa watu pandara yako na mataifa pandara ya maisha yako. Unapoangalia hii neno, verse 5 inasema ya kwamba, usiogope kwa kuwa mimi nipo pamoja nawe. Nitawaleta watoto wako kutoka mashariki na kukusanya kutoka magharibi. Unapoangalia hili neno, kuna promises nyingi sana. Mungu anaongea na wana wa Israeli. Na wewe kwa sababu ni mtoto wa Mungu, jiweke katika hizi promises. Ni zako wewe ambao unamwamini Mungu. Maandiko inasema ya kwamba, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wako. Vazi inasema ya kwamba, unapopita kwenye maji makuu, nitakuwa pamoja nawe. Unapopita katika mito ya maji, hayatakugharikisha. Hilo ni neno la Bwana na ni promise kwa wale wote wanaomngojea Bwana. Maandiko inasema ya kwamba wanaomngojea Bwana wanafanywa nguvu zao kuwa upya. Angalia wakati Shadraka, Meshaki na Abednego waliwekwa katika moto. Maandiko inasema ya kwamba walitupwa pale. Na sababu ya watupwe pale ni walikuwa wamesema ya kwamba hawatainamia sanamu, na wakakata kauli na wakaambia mfalme, nataka tusikize vizuri ya kwamba yule Mungu tunaoamini, ikiwa hata tuokoa, hata ikiwa hata tuokoa, hatutainamia sanamu. Na angalia walitupwa bali na wakavungwa. Maandiko yanasema ya kwamba ile moto iliongezwa mara saba ili waweze kuteketea pale. Lakini nashukuru Mungu na nashukuru imani ya wapendwa, na ninashukuru kwa wale wote wanafanya kazi na imani, kwa sababu kuna mambo tunapitia wapendwa. Unakuta ni mambo hata mtu akiwa katika umwili, haya mambo anapitia, unaona ya kwamba itamumaliza. Lakini nataka nikwambie, promises za Mungu hakuna siku utaishia jangwani mpendwa. Nataka nisikize vizuri sana. Hakuna siku utaishia jangwani. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna siku jangwa itakumaliza. Hatapitia kwa jangwa ya aina gani. Wengi wanaweza pitia jangwa ya pesa, wengi wanaweza pitia jangwa hata ya kazi. Umetafuta kazi, unabeba makaratasi kila siku na hakuna ofisi unafunguliwa. Hata siri unafunguliwa, hakuna ofisi unakubalika. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, isivike mahali ukakompromise wokovu wako. Usije ukavika mahali ukasema ya kwamba ile rushwa wanaitisha, wacha nipeane na mimi niingie kwa hii kazi. Usije ukavika mahali useme ya kwamba ikiwa kwa sababu mkubwa anakwambia kwamba si ukubali tu, kwa sababu sheria ya hiyo ofisi ni urale na mkubwa ndio uweze kupata hiyo nafasi. Pendo, nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, Mungu hajashindwa kukuprotect. Mungu hajashindwa kusimama na wewe. Mungu hajashindwa kukutetea. Mungu hajashindwa hata kufunga macho ama kumweka hawe kipofu. Hama Mungu hajashindwa kumtoa hata katika hiyo ofisi, atoke katika hiyo kiti. Mungu hajashindwa kumpeleka transfer. Anaweza mpeleka transfer. Ili wewe mtoto wa Mungu
umekaa katika uaminifu, umekaa katika wokovu, na hakuna siku umewahi kubali kujiingiza kwa dhambi, Mungu hako tayari kukupigania. Nataka nikusaidie, nikwambie hivi, watu wa, wale wako katika maovisi wa, wengi wamepagawa. Mungu ana mtu anaangalia, naona ya kwamba ni mimi. Mtu akienda pale kuuliza kazi, unamwangalia, unamuongelesha vile unataka. Nataka nikwambie, Mungu ako na uwezo wa kufanya ambautan. Mungu ako na uwezo wa kukuondoa na kuondoe kabisa. Kuna mtu mmoja niliombea hapa kanisani, Mungu, mtu akarudi akapewa alif ile alikuwa na, anapewa ndio watu watafutiririe watu wengine, ndio ile muda ameambiwa harundi hakute watu wameandikwa. Nilimuuliza mambo mawili. Nilimuuliza, unataka haji, unataka kuombewa, unataka tuambie Mungu nini? Huyu mtu tumuondoe katika hiyo visi aende transfer, ama anataka vutwe? Akasema hapana, ninataka apelekwe transfer. Wacha nikwambie, tuliomba na huyo mtu hii vile tuliomba, hata hiyo livu alikuwa amepatiwa, alipigiwa simu kabla hiyo livu ishe, akapigiwa simu. Wakati alipigiwa simu kurudi kwa ofisi, alikuta yule mtu alimpatia hiyo livu juu alikuwa amempatia ndiye aingize mtu mwingine. Sijui kama alikuwa anajua, na siwezi jua. Alikuta huyo mtu akiwa ayuko amepelekwa kwa ofisi nyingine. Nataka nikwambie, mimi Mungu, huyu Mungu hajashindwa. Shadraka, Meshaki, Abednego waliambia Nebukadneza, sisi yule mtu Mungu tumeamini, hata ikiwa hata tukomboa hatutaabudu sana yule ile sanamu umetengeneza wewe mfalme, hatutaiabudu. Na wakasimama na kauli moja, na wacha nikwambie, Mungu alikuwa pamoja na wao. Moto ikaongezewa, na angalia, ninaona ya kwamba wakati moto iliongezewa walikuwa pale. Na siku asubuhi huo mfalme akaenda akaangalia, akarudi kwa watu tena, akauliza, tulitupa watu wangapi kwa moto? Mbona ninaona mtu waine na mwana wa Mungu, yani anavanana. Angalia ile mfalme aliongea, akasema anavanana mwana wa Mungu. Unapoangalia hizi vitu, ninaona mtu waine alikuwa nani? Nataka nikusaidie rafiki yangu, maandiko inasema ya kwamba malaika wanafanya kituo wakizunguka ili waweze kukusaidia wewe, ili waweze kukutoa na kukukomboa mahali popote ulipo. Pendwa, nataka nikusaidie, nikwambie ya kwamba unapotumainia Mungu, hakuna siku atakuacha wewe, hakuna siku ataachilia. Yale mambo inafanyika kwa Wakristo, sisemi kuna ile Mungu anaruhusu, na kuna ile unakuta shetani mwenyewe ameomba ruhusa ili aweze kunja kukujaribu. Na ninasema hivyo kwa sababu kuna watu wamekuwa na doctrine fulani, wanasema ya kwamba ikiwa uko a new creation hauwezi apitia majaribu kama hii Ayubu alipitia. Na wanasema ya kwamba ikiwa wewe ni kiumbe kipya, uwezi kutana na mambo ya mauchawi, ama uwezi rogwa, uwezi famiwa na mapepo, yani vitu kama hizo, uwezi pata attacks, vitu kama hizo. Kuna mafundisho kama haya, lakini nataka nikusaidie, kuna yale mambo tunapitia Mungu akiwa na ruhusu tuyapitie, kama vile aliruhusu wakati shetani alienda kuomba ruhusa aweze kujaribu Ayubu. Na Mungu alimpatia ruhusa, sababu wakati alienda pale alisema, nimetoka kutangatanga, na angalia wana wa Mungu wakiwa wamepeleka ripoti pale. Maandiko yanasema ya kwamba naye shetani alitokezea pale, na akaulizwa, umetoka wapi? Na akasema, nimetoka kutangatanga duniani. Na Mungu akamuuliza, umenionea mtumishi wangu Ayubu, mwaminifu, mwenye haki? Na shetani akazilika kwa sababu ya hiyo ushunda. Mungu aliweza kuongea, akasema, huyu ni vile umemsingira, ndio sababu anakuwa mimi ni vile umemsingira. Ukiondoa tu ens ambao umemsingira naye, hata kuamini tena. Na akaambiwa, enda guza kila kitu, lakini usiguse nafsi yake. Nashukuru huyu Mungu, kwa sababu hata majaribu iwe namna gani, shetani aliambiwa guza, lakini usiguse nafsi yake. Kwa hivyo,
Sikiliza kwa pale watoto wako wameguzwa. Shetani ameomba ruhusa. Akaenda akasema ya kwamba watoto wamesoma sana. Ndio sababu huyu mzazi ama huyu